Nimekuja tena kwa mara nyingine kuwaomba kura zenu na ushirikiano wenu niwe governor wa Mombasa ili tuweze kubadilisha hali zetu za kimaisha, tuhakikishe kila Mkenya, kila mkazi wa Mombasa amepata heshima katika maisha yake. Katika kutoa hii heshima, tutahakikisha tumeboresha huduma katika sekta za maji, katika sekta za kodi, ili Wakenya na watu wa Mombasa wanunue chakula kwa bei ya chini zaidi. Tutahakikisha tumeleta maendeleo mengine kama vile katika sekta ya elimu, ili kila mtoto aweze kukaa shule na aweze kupata fursa ya kimaisha.